Endapo uko free, take your time, hata kutembea maeneo ya milima, situ, ama kutembea kwenye mbuga ya wanyama. Hata siku moja, ujionee mandhari yenye mvuto kutoka moyoni, mandhari yenye hewa safi, uliokuwa na kelele za wanyama mbalimbali. Hayawani, fisi, chui, nyuki na wanyama wengine. Pia na kujikumbusha jinsi Adamu na Hawa walivyoishi porini na wanyama wa mwitu kama vile simba, ndofu, chui na wanyama wakubwa kwa wadogo. Inapofika weekendi, basi sisi huchukua wakati wetu na kutembelea kwenye porini. Inategemea tunachagua sehemu ipi ambayo tunaweza tembea. Tukiwa na marafiki zangu akina Baraza, akina Topila, akina nani na watatuambia wanaenda fanya nini forest. Mimi sasa waje ndota viati yangu hata mapema saa hizi. Mwendo wa saa 8 hivi safari yetu unaanza. Toka Makutano Kapenguria kuelekea porini ambalo liko kwenye kaunti ya Pokot Magharibi, wadi ya Sioi. Tunapofika kwenye mwanzo wa porini, gari letu tunaacha pale na tunaanza kiguna njia kuelekea porini mle ndani. Nafika pale ndani, safari unaanza. Mwanzo wa porini, safari yetu unaanza. Tunaelea, watu wakitaraji tunaweza pata na wanyama mbalimbali. Tutaka kuona simba. Tutaka kuona chui. Zetu huyu ambaye anafahamika kama Ngetich, anatarajia sana kuona mnyama ambaye anafahamika kama kangaroo. Na sidhani kama tutaweza pata mnyama huyu hapa. Tunaanza safari pole pole, mdogo mdogo, huko kitazato kitazama mti, mimea, hewa safi pale watu wakifeel yani. Tunaanza moja moja. Huyo tukiona mwanadada pale ambaye tunashangaa yuko na viatu zile wana mitindo bana eh. Nyama atakapotokea hapa bana Mbinyo atatoka hapa. Itakuwa hatari mno. Basi basi tunaelekea pole pole. Tunasonga mbele kidogo, tunamuona mnyama wa kwanza, sungura. Watu karibu watoke mbio. Ala, tunaenda pole pole tu. Huku kelele za ndege wakipiga mayowe. La la la, la la la, muziki pale. La la la, la la la. Safari inaanza. Tunaelekea wapi? Mwingine kasema tuenda mtoni. Mwingine kasema tuona wanyama. Wanyama wa aina gani? Tunaelekea na safari yetu pole pole. Tunafika Ruth pale, ametoa viatu vyake. Anakanyaga chini na socks yake. Basi mwendo bado upo. Tunaendelea pole pole. Manake hatujui mto huu ambayo tulielezwa kwamba iko kwenye msitu huu iko pande gani. Muda upi ambao tutumia kufika kwenye mto huo. Basi basi andama nasi. Tuateremka sasa. Kenye mnatafuta kwa hii forest. Live in jungle. This jungle. Barasa ambaye ni mwanaharakati wa mazingira anagadhabishwa sana kwa ukataji wa miti kwenye msitu huu. Anashangaa sana kwa nini watu wanakata msitu. Na akatoka bio. Mimi nakwambia hakuna forest kama hii maana hapa. Lazima chunga mazingira.
Ajira kwa huku chini wa. Mti unaangushwa, inaurumisha, mti unalia, anashangazwa sana. Climate change mami inasababisha. Linde misi. Ataku wana tena ba. Gali ya tuba, miti inaurumisha ba. Imagine. Ile vile nature. Miti ngabi mekatu wapa, baraza. Inesabika one. Watu wanaribu msitu kwa nini? Na mbona watu wakuje na kuharibu mazingira haya ambayo ni mvuto mzuri, hewa safi, msitu ambayo haifai kabisa kuguzwa. Na mtu wa kwanza utapata mtu mdogo pale. Unasikia maji yanatoka pale. Maji. Twende, hebu tangulia. Kwa sababu watu wasikia hao. Lakini na uchunge simba izingie. Barasa anashika kiguna njia akifuata wenzake pale mbele. Ruth anafurahishwa na miti. Mkianza kuona nyani mjue chui yuko karibu. Haiko safi sana. Hii kama Amazon forest ban. Hapa. Imagine. Hey, I wish nikejenga kwangu hapa. Bangi sio nini? Bangi sio majani chai. Bangi ya kabole sio. Tunaelekea safari yetu kiguna njia. Watu wameanza kuchoka. Na bado safari hatujaambiwa mto huu uko karibu nasi, lakini tunakutana na mto mdogo ambayo yana maji masafi. Maji ni uhai. Umeona samaki hapo? Nani mwa samaki? Yanateremka, inatuonyesha kwamba mto ambayo tuliambiwa yana waterfall inakaribia. So hii ni dhihirisho kwamba hatuko mbali na waterfall hiyo. Tunaendelea safari yetu. Baro, mimi nakwambia simba ikipita hapa saa hizi, kile mtoto nje yake. Mara sijui vela aende hivi. Baro ndio aliende hivi. Na Italia ndio huyo. Baro anapanda miti. Napenda sana kutembea maeneo haya mazee. Nafurahia yani. La la la. Mazingira. Wapenda mazingira mazingira. Waona miti mazingira. Tobila? Wamegulwa? Wako hai. Inspector. Are you around? Mama simba imeanza kazi. Man inta wako hii forest ndio? Usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Kila mtu ashike fimbo kama nini? Simba ikuje ni kushipo. Tunakutana na mti ambao ulianguka. Watu wanazidi kuchoma makaa. Uharibifu wa msitu tunaanza kushuhudia. Tunaona uharibifu wa msitu, uchomaji wa makaa. Ah!
Ana wambia ni mtafuta shamba hapa. Hii ni mali ya serikali bwana. Ngoja azafute shamba kwa chakula kule. Maji safi. Haina coronavirus? Haina coronavirus. Naenda safari yetu pole pole. Ngetichi yuko hapo selfie pale. Ah, Barasa bana anamwambia bana usichoke, twende. Ameshika vimpo ya Musa. Tunaenda tu. Usichoke brother. Hapa ni wazi katikati ya forest. Tumeona uwanja mkubwa hapa ambao umezingirwa na miti. Hii inadhihirisha kwamba watu walikuwa nakaa hapa. Na Topila pale ameketi chini na ile viatu vinaitwa Firestone. Watu wana maji. Left, right. Zunguti. Tunafika pale, tunaketi chini, tunaambiwa kwamba mto umekaribia. Tunakaribia mtoni. Mtoni ni hapa karibu tu. Endama nasi tunafika saa hii. Eh? Ndio Chepng'ayam. Hii mtoni ambayo iko sehemu hii. Hii ni upande ya hii forest ya Kapolt ndio tunafika saa hizi. So, andama nasi sitazama video. Hujawahi fika hapa. Na sio siri. Twende. Kiongozwa na mtoto mdogo pale ambaye ni kakake mdogo Grathon Topila. Anafahamu porini hili. Anatuambia ndio ile tunaanza kusikia sauti. Huyu mtoto ametuongoza njia kufika mtoni huu. Tunafika mdogo. Tunateremka pole. Hey guys. I've seen a waterfall. I think this is one of the biggest waterfalls I've ever seen in West Coast. We're heading there all. Wait, yo simu itaonga saa hii tuma. Hey, pole. Tunateremka pole. Manake mtu asijaribu bwana kuteleza na konko kwenye mto watu jui urefu wa mto huo ni kiasi gani. Tunafika pale, wenzetu wanafurahia kukiona waterfall kubwa. Walikuwa naambiwa kwa hapo mbele ni kwamba ni kama ya Thompson Falls. Tumetoka kule juu, tukafika tukajionea waterfall kubwa kabisa. Inafanya kama ile ya Thompson Falls, lakini nimeambiwa jana Thompson Falls iko na kauka. Lakini hii yetu hii haiwezi kauka. Uko salama? Cameraman akiwa bela. Sisi tunajaribu kukua polepole. Tunaendelea. Mwenzetu pale namwambia bana ya chunga simu ikaanga pale. Mawasiliano kakosa . Tunakaribia pale. Mtoni ndio hii. Watu wanafika wanafurahia, wanadensi, mimi nikiwa pale.
Naanza kupiga picha, selfie, baada kufika maeneo haya. Maji yanamwagika, masafi, maji meupe, yanateremka kuelekea sehemu za chini. Nadhani inaelekea kaunti ya Trans Nzoia. Fika pale ni furaha nini? Masamu, shika maji, dirisha kwamba nimefika sehemu hii. Lena pale apiga selfie. Aba pale mwingine kabeba zake. Unapofika sehemu hii, usiogope, manake msitu unavutia. Chukua wakati wako, panga safari yako, ufike sehemu hii. Sehemu yenye mvuto, utafurahia jinsi unavyotazama watu wanafurahia pale.